Kitu moja. Sisi tumejaribu kutembea na nyinyi mko na mikosi, mko na bahati mbaya. Tumewaunga mkono paka tumechoka. Musalia Mudavadi alitembea na nyinyi, akaona hapa hakuna. Akaamua kutafuta kijana anaitwa William Samuel Ruto. William Samuel Ruto alishika mimba moja. Shoti tu moja. Ruto akashika mimba. Sai Ruto ndio rais. Wacha niwaambie hawa watu, maana sai hawajui. Sisi kama watu wa Western sai tuko karibu na uongozi. Tuko ndani ya jikoni. Na hata mkiangalia sai, trustee wa William Ruto ni nani? Ni Musalia Mudavadi. Wacha niwaambie bwana. Nyinyi muende mtafute candidate mtulete. Na kama mtafanye kibahati mbaya, mulete Raila. Oh my God, tutachafua mapema. Sababu Raila ni walkover. Hata kwa Musalia sai, leta Raila versus Musalia Mudavadi utaona. Tutachafua. Lina wamia uwe. Tutachafua. Sai, sai. Waluya sai mimi nataka kuambia. Wacha imalizu. Waluya nataka kuambia. Tusiwache mtoto wetu Musalia Mudavadi. Sai tuko ndani ya serikali na tuko hapo, hakuna mtu atakuja kutukisha bwana. Unajua ukiweka Mudavadi